Salam alaikum. Ami le docteur Abdelaid de prof focal paludisme au Mohéli. Rihiri ma journaliste Léo Richard Jerry Mabouhé au soigne ou à Mokali Heli Lazma Wango à Waji Tahadariche Népali parce que voici on a en bas situation épidémiologique il y a un Mouzimouno il y a mes énergies il y a eu hier Haïzo Richard Wano Jerry Hadisne ma journaliste wanuo tangaza za nguzino hawone samba wadopalu mwalika usi be le mavizitori na mavayajori na maturisti ya jau mwali wanuo ingia wadopalu na wasi ngerehama risk eleve ya urenga wadopalu paske nekamru amingi wadopalu ajavano inyundi tomrema paske mwali inyundi wade ulawa be inyundi ngibabu wapo ni kai mdu aliona wadu wapalui ajamu wali ajakala la mwamu stakara nyundi itomrema na ya himrema itondare memru wangine idongo tambaza uwadu wapo wasi rijari ruonese amba wasi hama uwana ni wadu uo ngerina wangu warungulo ma agent de sante communautaire na ma chef de village na isukturi za mbali nambali za heshi swasha mwali ngezina zi testi za palui iso fanya wangu, iso testi gratu kakamba kasi libiwa ngerina na imalalao ya ugure wapu wasi ngeri harishiri shawa nekamba aparamjeni daunahe lazima msensibilize ajafanya testi ya palui mana yugure iyo nge viteo amba wae ahenda tafanyo testi mjini hae atogolo dalao la palui ugure na ila hija loptali ato lpara vure ni ato libana wili ato jalibi ordonansi zangine na serumu na analizi zangine ata muhaja parano mbabali gena palu ijo kamba amenye hamu a 30 mili na hizo joka jila kafanya itesti ya hee mjini haa hee afanya itesti ya hee hamu ikarti ya hee au dahoni joka para au lwati dalao gratu wala kaliba na wili wala kashinda liba ordonansi yu wapara hata lafumika. Mchizi mjoyo kamba jayibu wa sulisa mwaka tofaka sinu mwanya kasenu wika ya pali ngejeji. Jahili mzijuwao wajeni wa handi sauja na yeti nukombi mana wawo wajawo wane nisi yatu wawo anashumwelu wajawo ata upara mwezu wa jui ngerina 25 yani rabu janvye 2023 ata upara vana nukombi ya wani wano tareeli ngeri 25 hapo mwezi wa juu no gerna 4 za palu za kamba wao wajeni au wana shimwali walawa uparhalo tamrala Dar es Salaam wabo aja hapo mwezi wa mwala Dar es Salaam hapo ndo sana ni samba bano kesi katumba mwala ngazija wala Dar es Salaam ajua na Faransa maana mwala ila Faransa wengira isi za Afrika avumua kwa hiyo ndio wale wao wa palu ni ndio mle mwe mche wa palu amara wanzi za fariki wadongo ba babu mwezi uno ngirna katika na ngoboka kamba ilawa Dar es Salaam.